Halo wapenzi, mambo vipi? Karibu sana Mishono Mipya. Mpenzi mdada mrembo unayependa fashion, karibu tuangalie mishono mizuri, mishono ya plain. Natumai utaenjoy kuangalia video hii. Tafadhali angalia video hii hadi mwisho, comment hapo chini kwa maoni au ushauri, pia share na wengine waweze kuona. Katika channel hii tunaweka kila siku video mpya, mishono mipya inayotoka kila siku, style mbalimbali za kisasa kabisa, mishono itakayokupa confidence ya kwenda mahali popote ukiwa unajiamini, ukiwa umependeza kabisa. Tafadhali angalia video hii hadi mwisho, like video hii, pia subscribe kama ni mara yako kwanza kukutana nasi. Mpenzi mtazamaji, subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunapokuwa tunaweka video mpya na nzuri kabisa za mishono. Angalia video hii hadi mwisho. Enjoy.